wanazidi tozo suru hapa na pale. Wengi ya wananchi wako na shida. Sasa tuko hii na hii hafla ya Pasaka. Lakini vile unaomba vyombo vya habari unasema ati kuna Kenya mbili. Kuna wale ambao wameenda kufanya sherehe ya kuchinja na kufurahia, lakini wengi sana ya Wakenya wanakaa bila chakula. Hawezi wakati huu. Hiyo ni bado ni deni ambayo sisi tunadai hao watu. Yale mwingine wote tunataka yatekelezwe vile walikuwa wamekubaliana. Ile report ya NADCO tunataka sharti isitekelezwe vile walikubaliana. Kuna wakera wengine wanaenda zima kamani kujaribu kubadilisha hapa na pale, tunamwambia yeye ngoo. Mkijaribu taona cha mtemakuni. Tunataka NADCO report be implemented vile ilipitishwa. Manake it is a consensus document. Sasa hapa leo situkuwa nataka kuongea mambo mengi zaidi. Nimesikia maneno ambayo imesemwa hapa na viongozi wenu hapa. Lakini wao wanaongea kama wanapuani. Kile mimi ningependa kuambia kwamba sisi tuko wanachama wa chama cha ODM. ODM ndio chama chetu. Ndio kama kanisa yetu. Kwa hivyo hatutaki kuleta magawanyiko ndani ya chama chetu kwa msingi ya eneo. Ati sisi kama watu wa Magharibi, sisi kama watu wa Nyanza, sisi kama watu wa Nairobi, watu wa Pwani. Wewe ni mwanachama wa ODM, kwa mwanachama wa ODM. Na kama ODM unataka kufanya uchaguzi, watafanya uchaguzi kama ODM. Ukileta hiyo fikra ya kugawanya chama kwenye msingi ya maeneo, utasambaratisha chama. Nataka ODM ibaki vile iko, the strongest and the most organized political party in East and Central Africa region. Tunakaa pale, manake kama wewe umeanza mambo ya ubaguzi kiupande ya mkoa, ukiingia hapa ndani ya Pwani utaanza kusema oh, sisi kama watu wa Kilifi, sisi watu wa Lamu, sisi watu wa Tana River, sisi watu wa Taita Taveta, Kwale, Mombasa. Itakuwa namna hiyo. Ukiingia ndani ya Kilifi yenyewe, sisi ni watu wa Kaloleni, sisi ni watu wa Magarini, sisi tunatoka Kilifi South, sisi upande wa Rabai na kadhalika kadhalika. Utaanza kusema Jimijikenda. Kisema wengine sisi ni Wadigo, sisi ni Waduruma, sisi ni Giriama ndio ni kila kubwa zaidi, Wajibana, Wakambi, Wachonyi, Wakauma, Warabai, Waribe na kadhalika. Hiyo yote ni takataka. Anza kusema sisi ni wa Mijikenda, sisi ni wa Pwani, sisi ni wa Kenya, sisi zote ni wa Kenya wote. Hiyo ndio itaunganisha sisi zote kama wa Kenya. Sasa unaona wanaanza kupigania ati nani anafaa. Sasa bibi ndio huyo na bwana bado hajafariki. Na tayari wewe umeanza kueleza siasa ya urithi. Wanataka kurithi vijana na bwana bado hajakufa. Wanataka kufanya bibi awe mjane na bwana bado hajakufa. Bwana bado hajakufa. Mimi mwenyewe nimesema tu mimi naomba kuwa mwenyekiti wa bara la Afrika. Sijapata. Bado mimi niko hapa. Hata kama mimi niko hapa ajisa, baba ni hapa. Baba iko tu. Hajatoka.
na tayari umesema wewe shika hiyo pande hii, shika pande hii. Hapana, kama baba hatakuwa hayuko, tutaketi chini kama wana ODM na tukubaliana. Je, ODM inahitaji Ali Hassan Joho? Hii chama ODM inahitaji Wycliffe Ambetso Oparanya? Hii chama inahitaji wale wote ndani ya chindani yake. Inahitaji Governor Mngaru, Abdul Samad, Anyang' Nyong'o, James Orengo, na wale wote. ODM inakuwa na nguvu kama watu wote wako ndani yake. Kwa hivyo tutaki hii kampeni ambayo inaweza kusambaratisha chama. Lakini mzuri watu waongee maoni yao. Sema wewe unapendekeza Ali Hassan Joho, lakini usiseme kwa sababu yeye anatoka Pwani.